Gen Z ambapo aliweza kuingia kwenye parliament. Hiyo siku jambo la kwanza ulikuwa kwenye parliament? Nilikuwa. Kuna dukuduku ya kwamba walikupata wakakuokoa wakakupeleka kwenye gari, ni ukweli? Vijana walikuja walipo niona wakafurahi sana. So wakasema huyu ni mwishi wetu, acha tumpeleke. So wakaniambia watanipatia tu security all the way, watanitoa parliament. Na ikakuwa tu hivyo. Ni kweli kuna MP wenye wanafandi mambo ya Gen Z? Sababu walianza vizuri, imefika mali ikakuwa na mali za watu zinaharibiwa. Huenda kuna mtu akona mkono hii mambo kuharibu mali za watu? Sio funding Gen Z, they are funding goons. Wanaleta wakora. Mheshimiwa, ukisema wanaleta wakora, nana huyo analeta wakora? Mkono wa serikali uko ndani. Kwa sababu kitu ya kwanza, vijana wenyewe hawa Gen Z wamesema wamepata ushahidi ya kwamba gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Mpenzi mtazamaji Rofina TV, karibu tena siku ya leo. Tuko tu hapa kwa ofisi ya mheshimiwa Timu Wanyonyi. Nakumbuka tu tutakuwa tunamuuliza maswali kuhusiana na Gen Z pia, vile ambavyo wameweza kurusha matakwa yao, nimeweza kusikizwa na rais. Karibu sana mheshimiwa ndani ya Rofina TV. Asante sana. Nashukuru kwa kunipa fursa ya kuongea na wananchi. Mheshimiwa, jambo la kwanza tuliona Gen Z. Kwanza unatambua Gen Z? Kabisa, because I also have Gen Z in my house. And this is the best time, I think, that, you know, God can rise up somewhat. And sometimes they say, sometimes strength is in the weakness. You might think these are young people, but they have got big ideas. They actually want to reclaim this country to make sure that when they take over, they're taking over from us a better country, not what it is now. Tuliona juzi matokeo ya Gen Z ambapo waliweza kuingia kwenye parliament. Hiyo siku jambo la kwanza ulikuwa kwenye parliament? Nilikuwa, lakini mimi sikuwa na wasiwasi, nilijua wataniokoa. Kuna dukuduku ya kwamba walikupata wakakuokoa wakakupeleka kwenye gari, ni ukweli? Vijana walikuja walipo niona wakafurahi sana. So wakasema huyu ni mheshimiwa wetu, acha tumpeleke. So wakaniambia watanipatia tu security all the way, watanitoa parliament. Na ikakuwa tu hivyo. Na marafiki zangu wengine wenye walikuwa hapa pia. Inasemekana kwamba mheshimiwa wa Kenya Kwanza government walipewa lungula ya kila mtu milioni 2. Hiyo madai ni ya ukula ama ni ya uongo? Najua uko upande ya Azimio, lakini kumekuwa ni kitu iko kwa public domain. Kuna wengine washa sema walipewa. So inaonekana pesa zilitembea. Kwa sababu kuna waheshimiwa fulani wamesema wao walipokea hizo pesa ili wapike kura vile walikuwa wanataka. Kulingana hii, umekuwa kwa muda mrefu sana kwenye bunge. Kati ya bunge zote umekuwa ndani, how can you rate this parliament? Hii parliament, I think, toka 2013, nikiangalia hii, tuko apa, hatuko sawa kabisa. 2013, we were very high. 2017, I think it was also very good. But saa hii, because unajua wabunge wengi, wale walikuwa hizo bunge mbili, walienda nyumbani. Na wale tuko nao saa hii wengi ni vijana wadogo. Na wengine penye hawana hata any experience. So tumepata kwamba parliament now iko karibu chini ya state house. Kwa sababu wabunge wengi ni wa Kenya Kwanza. Na Kenya Kwanza ni kama wanataka ku manage parliament, control parliament. It's not a good thing because parliament is supposed to oversight the executive. But when parliament now imemeswa na executive, hiyo oversight role itapotea. Na hiyo ni kitu ambayo tunatakana tuanze kujiuliza maswali. Ni vizuri serikali ikiwa mamlakani ikuwe na wabunge wengi sana katika wabunge wengi wakuwe upande wa opposition. Nafikiria parliament inaweza kutumika vizuri tukiwa na wabunge wengi kwa ile matokeo yake si mzuri sana. Kwa maoni yako tu kama mtu mheshimiwa ambaye uko kwenye Azimio kwa serikali ya upinzani,
rais ukiangalia ameweza kutekeleza ile mambo alikuwa mahidi wa Kenya ama ameweza kufeli? Hapo ndio naona kwa nini hii uprising imetokea ya vijana ya GNC. Kwa sababu kuna shida serikali. Rais achatimiza ile vitu aliahidi kwa sana kwa vijana. Alisema ataunda serikali ya hustlers, serikali ya mama mboga, serikali ya bodaboda. So vijana wamengoja nafasi yao kuja haikuji. Na wanaona mambo yanaendelea kuongezeka. Kama hiyo finance bill 2024. Hiyo nafikia ndiyo sasa ilifunja kabisa mkongo angamia. Kwa sababu wanaangalia kwamba sasa hapa kama hatuna kitu na wanataka kututax. Wanataka kutax hata zile vitu kidogo sana zenye tunatumia kama vijana. Walisema watapromote innovation, watapromote digital space, watafanya nini. Those things are now a pipe dream. They are not there. Kwa hivyo sisi tunaangalia kwamba rais bado hachatimiza. Ingawa bado ako na muda, but hizi miaka mbili zimepita, bado kuna kitu. Iwapo leo ungekuwa na nafasi ya kukaa na rais uweze kumpatia advice, ungemwambia nini ndio hii joto iko sahihi njini iweze kutulia? Nitamwambia asikize hao vijana. Kwa sababu hao vijana wako na maono fulani. Wanaweza fikiria hii mambo yao ni upusi, lakini ukiangalia zile vitu wanauliza ni vitu ambazo ni samana. Kwa hivyo mimi nitaambia rais, please avoid wale watu wanataka kukupeleka kuelekeza mahali pengine. Ukae chini na hao vijana, wasikize na wasikize kimakini, alafu uone chinzi utawaelekeza ama vile utafanya kazi na wao. Na mambo mengi wanauliza ni vitu ambayo natakana tu marekebisho kwa serikali, wafanye kitu fulani, wafanye mambo fulani. Na hawaulizi mambo ati wajinufaisha wao wenyewe, wanauliza mambo ambayo itafanya jana na italeta maendeleo katika nchi yetu. Yeah, nimeona SRC wale ambao wanashughulikia mishahara zenu wameweza kuongezewa mshahara. Na swali tu ni kitu ambayo walikuwa wamepanga sababu kupunguza hii joto ndio nyinyi wabunge mweze kukataa, ama ni kulingana na sheria ifa muongezwe mshahara? I think SRC, they are also playing politics. Hii ni sarakasi. Kwa sababu, kwa nini wangoje wakati kama huu? Ndiyo chitokeze wanaanza kusema, wanaongeza mishahara. Kuna muda mrefu sana. Kuna muda hiko wangepanga hii mambo yao vizuri. Unajua sasa wanataka kuleta, kutraw attention from ile vitu sinaendelea saa hii. Ile mambo inaendelea wanataka sasa ielekeze kwao. Watu waanze kuongea mambo ya mshahara baada ya kuongea mambo yenye vijana wanasukuma hii reform. Kwa hivyo mimi naona hiyo ilikuwa sarakasi, na saa hiyo naona kitu moja. Mimi nataka kuambia hata wabunge wenzangu, hiyo yenye SRC wanasema wanaongeza mishahara kwa wabunge, sio wabunge peke yao, ni maofisa wa serikali karibu tabaka mbalimbali, zile agencies za serikali mingi, ma CS, ma PS, ma judges, kila wale state officers karibu wote. Kwa hivyo nimeona wamekuwa naangazia wabunge sana, lakini mimi kwangu nasema ya kwamba it is not a good timing. Na ile SRC wamefanya, lazima wa withdraw hiyo kitu, waangojee kama kutakuwa na wakati fulani, kama economy itakuwa imeanza kuperform, waangalie kama wataongezea watu mishahara. Lakini wakati huu mimi naona the timing ni mbaya. Hiyo wamefanya makosa, na wanatakana hata wa apologize kwa umma kwa kuja na vitu kama hizo, na waonyeshe ya kwamba hawakuongezea wabunge peke yao, wameongezea mishahara across the board. Na hiyo yote wasiangaze kwa wabunge. Kama wana withdraw everything ya wale watu wote wenye wamefanya salary increment. Nimeona hii maandamano imekuwa kila upande wote nchini Kenya. Inasemekana there is some MPs wenye wana fund. Na ni kweli kuna MP wenye wana fund hii mambo ya Gen Z, sababu walianza vizuri, imefika mali ikakuwa na mali za watu zinaharibiwa. Huenda kuna mtu ako na mkono hii mambo kuharibu mali za watu. Sio funding Gen Z, they are funding goons. Wanaleta wakora kuja kufuruka
maandamano. Mheshimiwa ukisema analeta wakora, nana huyo analeta wakora? Wale serikali imesema kuna wabunge fulani katika Nairobi, na lazima tujue walete majina, kwa sababu mimi I'm not in the intelligence. Wao ndio wamekuja na hiyo, but from what we are looking, this looks inakaa kama kitu mkono wa serikali uko ndani. Kwa sababu kitu ya kwanza, vijana wenyewe au Gen Z wamesema wamepata ushahidi ya kwamba gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alikuwa mahali fulani anakutana na vijana, akalipa hao vijana wale magoons wale wanakuja kufuruka. Kazi yao ni kuja kufuruka, kuiba na kufanya mayhem, ndio wao wafikirie hao vijana sasa wameanza kuwa waizi, wameanza kuwa violent, wameanza kuwa nini. Hizi vitu zote wanafanya, yenye rais alikuwa anasema kuna criminals wameingia katika maandamano ya vijana, wanataka kuleta vurumai, wanataka kuleta nini, watu wafikirie ya kwamba hao vijana sasa wameshindwa kuelekeza.